Nawagotea kwa sana wa Kenya wenzangu, nataka kuwapeleka na rada kiasi. Kuna uwezekano umechoka kuishi nchi ya wadosi kiasi na maskini ndio kibao. Alafu pia umechoka vile hauna kakitu kwa mbosho na kuna mabezanga wanapora maganji zenyu. Mavijana washakufa moyo vile hakuna mawira. Unajua kitu, wakoloni walituachia mentality za ukabila. Lakini corona imetupeleka na hiyo rada ya kutotambua ukabila. Kama unadai Kenya ikuwe na peace, justice na sisi wote tukafungwa pamoja, form ni tuishi vipiti bila kuwa wa tribal, tukue tribal. Ikifika ni rada ya kuchagua hawa wadosi, hawa kubwa kubwa, tucheki ability zao za kuleta change kwa mtaa zetu. Tukue rada kwa sana, tusipangwa na maleaders wengine kuinstall forms za ukabila kwa akili zetu vile wakoloni walifanya. Umaskini haujui ukabila. Naomba mnijoin mimi Alfred Nganga Mutua na mbongi yangu ya Machakos kwa hii form ya kwen siasa za ukabila. Tujue ya kwamba Mkenya ni Mkenya. God our bless, God aku bless, na God a bless Kenya.